Naitwa Morin. Morin? Eh. Unatokea wapi Morin? Natokea huko Mtukula. Aha. Tatizo lako lilikuwa nini Morin? Mimi tatizo langu nilibeba mimba. Mhm. Mimba imemaliza miaka miwili. Okay. Lakini leo niliposikia maombi hapa kwamba mchungaji Robert yupo hapa. Mm. Nikasema si, na kazi nilizokuwa nafanya huko nyumbani nikasema mm. ninaziacha hebu nije hapa. Nilipokuja hapa yani nikasikia nimefunguliwa. Hallelujah. Na kweli nimepona. Mimba ikaanza kucheza. Eh, mtoto amecheza. Mtoto amecheza. Amecheza. Yesu anaweza wezi. Yesu utunze mjiza wako kadu unavokaa kwenye neno. Yesu akae na wewe. Mapepo ya hame. Enenda na uzimu wako. Usikose kwenye ibada pale kesho. Tende.